Muvubuka, tukuita tutya, gwani amanyago, eroko langanwa. Yera yekola. Jompa denji kola. Nemu nene angisikutege doga gwani. Nye, kwa gambo kune ya angiliyaga kumanyanzani. Bampita matini. Matini. Nimba desikula vanga kuwano, simanyo bagwani. Nye, angisikula vanga kuna ila segombie kula. Mwala wangejali Tracy. Oh, Tracy. Yeah, Tracy jali. Nye. Nipanga liembede uko wano. Bade sikula vanga kuhu. Kwa gala kunda huko lichi. Tusa nsokula bana nego mama wa Tracy. Nyeze sebu. Oh. Ya kungamba koko. Olumu. Mm-hmm. Ya, yeah, just ya nga mama atilo kujano. Bade siku meeting nga kumukande. Ila nange sina shenku wagaza. Ndozira nubuta meeting nga bugambi. Wetu inacho netaza nga nange sina shenku etaza. Umazawa banga chi? Mbade mbeda huko mami. Mbade mbeda huko?